Na tumesema wale walikuwa na jaribu kuleta nyoko nyoko, tukawambia ye awanyoroshe. Wamenyoroshwa wajanyoroshwa. Your Excellency umetuambia hii Kenya ni yetu tuichunge. Sasa wameona wameharibu kuchafua Kenya, familia ya yule mtu mwenye project, wameenda Dubai, wengine wameenda London. Huyu mzee akitendawili ametoroka, ameenda na familia yake Malindi. Siku mbili alikuwa amejificha hospitali anasema aweko maji ati ni mgonjwa. Madaktari wakamwambia wewe hapa ni mgonjwa aenda nyumba. Huyu Kalonzo amekaa kwake nyumbani amekataa kutoka. Anasema ati askari wanamzuia kusoga na hakuna mtu. Ameona watchman yake anazunguka hapo nje anasema ni askari. Kwa sababu walikuwa nafikiria hii ni ile serikali walikuwa wanachezea. Rais wetu, we want to assure you of our support from this region. Ni warawama. Na tungetaka kuambia polisi wetu, mkae imara. Tunajua mnatishwa. Lakini wewe ujue, huwezi tupa mawe kwa police station. Kama nyinyi ya muedi kwa barabara kuharibu mali ya watu, polisi watakaa police station. Lakini mukilete maneno, polisi wako tayari kwa sababu wamefundishwa na wako na kazi yao na wako na sheria.